Hii ni Gatondo. Mimi nataka kuzama leo. Nataka kuambia hawa wageni wangu kutoka leo. Mkiulizwa Gatondo ni kwa nani? Hapana, hapana, sema ni kwa Uhuru, ni kwa Moses Kuria. Sasa sababu hata mimi sio mtoto wa paka. Yeye mwanawanya huu. Wako tukuwa mwito. Mwaka wa 2014, huyu mungwana alizimama hapa. Akamwambia mulichague, tuwele tukanyorosha kitendawili. Si mulichagua? Nimoku kana limwedie. Mulitaka ni mzaliti. Mulitaka niwe kama huyu. Mulitaka nikose adabu kama huyu. Mulitaka nikuwa mtu baya na ahadi. Mutaka nizimama na ye. Ni wakapu ya sema zimama na Azra. Nani waambie? Munazepu, ati tunaambiwa ati wale wanaweza kutushinda. Jamani, nikishika usukani hapa. Muzali ya shika huko kwao. Weta huko kwao. Kitendawili anaweza kutushinda. Anaweza kutushinda. Iwe na moyo ya telele. Miezi haisha kaya za hatia. Wanakona wama shidi wale. Wanakona wama shidi wale. Na wato shidi wame kemo lukela kama zata kuhikoro. Kwa hivyo kwa hivyo uru wa telele. Kwa hivyo kwa hivyo telemoe. Lea kere. Lea katato. Toa musiare. Nehuo. Wanazima kutoko kwa hivyo. Nehuo. Tutiki akumeo. Nehuo. Toa nyo kwa ziara. Nehuo. Hale ule, ule ande mwuteile. Na hiti mwuteile era. Nemoku wa promosioni. Biyo kakako na wanyu. Hei uti wea. Beidi ya timia. Beidi ya maasara. Duta ya maasara. Tani leyo kwa maanga we. Asante sana. Aya, niko hapa na ndugu anaitwa Rigathi Gachagua.